Inua mkono wako, weka kwenye kichwa chako. Nataka tuombe pamoja maombi ya kibali. Ni muhimu sana kumwomba Mungu maombi ya kibali. Kibali ndio kinakutofautisha na watu wengine. Kibali ndio kinakupa upendeleo. Kibali ndio kinakupa wepesi wa kufanikiwa kwenye vitu vyako. Unahitaji kibali kwenye kazi yako. Unahitaji kibali kwenye ndoa yako. Unahitaji kibali cha mahusiano. Unahitaji kibali kwenye kazi yako. Unahitaji kibali hata kwenye afya yako. Kibali ni kitu muhimu sana. Wakati mwingine kinaweza kisionekane, lakini kikiwa juu yako utakubalika kila mahali. Kikiwa juu yako, wakati wengine watapita njia ndefu, utajikuta unapita njia fupi kwa muujiza na kwa neema ya Mungu na kufikia hatima yako. Omba Mungu akupe kibali. Mungu akikupa kibali, Mungu atakuletea watu. Watu wakija kwenye maisha yako ndio baraka. Nataka nikwambia kwamba unahitaji watu kwenye maisha yako walio sahihi ili uweze kutimiza malengo yako. Unahitaji watu walio sahihi kwenye maisha yako ili uweze kupata mpenyo wa mambo yako. Tunahitaji watu, na hao watu tunahitaji watu sahihi. Tambua kwamba ukipata watu ambao sio sahihi, wanaweza wakaja kwenye maisha yako wakakujeruhi, wakakuumiza, wakakufanya utamani ubaki peke yako, wakakufanya ujute maisha yako yote. Lakini kuna watu watakao kuja kwenye maisha yako baada ya kuwa na kibali cha Mungu, watayafanya maisha yako yapokee radha tena, yapate wepesi na yapate nafuu. Karibu tuombe pamoja maombi ya kibali. Usijione unatosha mwenyewe. Unahitaji Mungu aweze kusaidia ili uweze kutoshelezwa. Unahitaji Mungu akusaidia ili uweze kutosha kwenye kila eneo. Nataka niombe pamoja nawe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye ameinua imani yake, ameweka mkono kwenye kichwa chake. Ishara hii ni ishara ya unyenyekevu na ni ishara ya kupokea kutoka kwako, kama imani inavyotuambia kwamba mtaweka mikono juu ya watu nao watapata afya na ufungulivu. Naye ameweka mkono juu yake, nami kama mtumishi wako ninajikonekti na mkono huo. Ninaachilia baraka, naachilia kibali, naachilia wepesi. Kila kukataliwa, kila kuzuiliwa, kila giza, kila mikosi naiondoa kwenye paji la uso wako, naiondoa kwenye kichwa chako. Kuanzia sasa pokea kibali. Kuanzia sasa pokea kibali. Naachilia kibali cha Mungu kiwe juu yako. Naachilia kibali cha Mungu kiwe juu yako. Pokea ufungulivu kuanzia sasa. Naita kibali cha Mungu kiwe kwako. Pokea kibali kuanzia sasa. Kwenye chochote unachokiendea, pokea kibali. Kwenye jambo lolote unaenda kulifanya, pokea kibali cha Mungu. Kibali cha Mungu kiwe juu yako. Naondoa kucheleweshwa, naondoa kukataliwa katika jina la Yesu. Maombi haya yakawe moto. Maombi haya yakawe nguvu za Mungu na kufungua. Pokea kibali, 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 kibali. Naita kibali chako, naita nyota yako ukang'ae katika jina la Yesu, ukaonekane kwa jina la Yesu. Kila giza naliondoa, kila kutokuonekana na kuondoa na kufungua kuanzia sasa. Pokea kibali kwenye uchumi wako, pokea kibali kwenye familia yako, pokea kibali kwenye ndoa yako, pokea kibali kwenye mahusiano yako, pokea kibali kwenye kila unaolifanya. Uingiapo na utokapo, kibali cha Bwana kiwe juu yako. Kibali, kibali kiwe juu yako. Naita kibali, naita kibali, naita kibali. Pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali. Pokea nguvu ya kimungu iletayo kibali. Kibali cha Bwana kitakutajirisha. Kibali cha Bwana kitakutambulisha. Kibali cha Bwana kitakutofautisha. Pokea kibali kwenye ofisi yako. Pokea kibali kwenye kazi zako, kwenye bidhaa zako. Pokea kibali. Kibali na kiita. Pokea nyota. Hiyo nyota iletayo kibali, hiyo nyota yako ikang'ae, ukang'ae, ukaonekane kwa jina la Yesu. Inuka kuanzia sasa na kufungua, na yafungua maisha yako. Naachilia kibali kwenye mikono yako. Naachilia kibali kwenye sura yako. Naachilia kibali kwenye hatua zako. Naachilia kibali kwenye maisha yako. Kila giza naliondoa. Toka kila giza. Toka kila giza. Toka kila giza na ufungua kibali chako hapo hapo ulipo. Pokea neema ya kibali. Pokea neema ya kibali. Pokea neema ya kibali. Kibali cha Bwana kiwe juu yako. Kibali cha Bwana kiwe juu yako. Nafungua kibali. Nafungua kibali kwako. Nafungua kibali kwako. Nafungua kibali kwako. Pokea kibali. Kila kukataliwa toka. Roho ya kucheleweshwa toka. Toka kwa jina la Yesu. Nateketeza uchafu wote, nateketeza giza lote, nateketeza udhalimu wote. Ukuachie kuanzia sasa. Naita kibali kuanzia sasa. Naita kibali kuanzia sasa. Naita kibali kuanzia sasa. Pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali. Neema ya Bwana iletao kibali iwe juu yako sasa. Iwe juu yako sasa. Iwe juu yako sasa. Nenda kaonekane, nenda kakubarike, nenda kaitwe, nenda katafutwe.
pokea neema, pokea ufungulivu, pokea kibali kwenye kila jambo utakaoenda kulifanya ukafanyikiwe. Kwenye kila jambo utakaoenda kulifanya likafanyikiwe. Nenda ukafanyikiwe ingiapo na utokapo. Baraka za Mungu zikujirie, baraka za Mungu zikufuate. Mambo mazuri ya Mungu yawe juu yako kwa jina la Yesu. Nimebariki sura yako, nimebariki mikono yako, nimebariki hatua zako, nimebariki kichwa chako, nimebariki njia zako katika jina la Yesu. Baraka hizi ziwe kwako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baraka hizi ziwe kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baraka hizi ziwe kwako na zikujirie. Pokea nuru ya Mungu kwa jina la Yesu, amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa ambaye nimeomba pamoja nawe. Naamini maombi haya yamekuwa dawa na tiba kwako. Yarudie. Utaona kibali kikiongezeka juu ya maisha yako. Unatamani kuendelea kupata vipindi vya kiroho? Karibu kwa namba iliyoandikwa WhatsApp au tembelea mitandao ya kijamii kwa kuandika maombi ni dawa au maombi tiba. Usiache kusubscribe ikiwa unabarikiwa na huduma hii. Lakini pia uko mtu mwingine unasema, mtumishi wa Mungu, nimesikia kuinuliwa na imani yangu imeinuka, nahitaji kujiconnect na maombi haya yaliyokuwa ibada halisi kwangu kwa sadaka yangu ya hiari. Karibu kwa namba iliyoandikwa sadaka. Na sadaka ni chochote, kumbuka sadaka ni hiari. Mungu akubariki, akutende mema, uwe na wakati mzuri.